Mpenzi mtazamaji, leo tuangalie namna ya kuepuka maumivu kwenye uhusiano. Je, umekuwa ukiumia? Hebu ungana nami tuone namna gani tunaweza kuepuka maumivu katika mahusiano yetu ya kimapenzi. Naam, hata kama utabisha, lakini ukweli utabaki moyoni mwako kwamba mapenzi ni kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ni lazima uwe na mwenzi. Huwezi kukwepa, maana hii ni ahadi iliyowekwa na aliyetuumba. Sasa je, utaweza kukimbia? Rafiki zangu, wakati tunajadili kuhusu kupenda, kupendwa na kupendana, ndani yake lazima tuzungumze kuhusu maumivu. Naam, machozi na kila aina ya kero iliyopo katika mahusiano ya mapenzi. Wakati ukianza mahusiano, kichoni mwako ukiwa na jambo hilo, huwezi kuteseka. Kikubwa ambacho utaanza nacho ni kutafuta mbinu za kukabiliana na hayo mateso. Sasa, kwa nini mapenzi ya kutese? Kwa nini uyape nafasi hiyo? Mapenzi hayazungumzi wala hayana ufahamu, hivyo hatupaswi kuyaruhusu yatutese kabisa. Sisi tunapaswa kuyatawala kwa namna yote ile, kwa vile tunajitambua na mapenzi yapo chini ya imaa yetu. Pamoja na yote hayo, bado mapenzi yameendelea kuwa na msumari wa moto kwa baadhi ya rafiki zetu. Kila siku wanatafuta namna ya kufurahia mapenzi, lakini majibu yanaendelea kuwa sifuri. Katika mada hii tutajifunza mbinu za kuishi na amani katika mahusiano ya mapenzi. Wala si ngumu, ni nyepesi sana. Hebu endelea kuwa pamoja nami. Ili uweze kuishi kwa amani pasipo na maumivu katika mahusiano yako ya kimapenzi, kwanza kabisa unapaswa kuwa mwaminifu. Hakikisha katika mahusiano yako kuna kuwa na kitu kinaitwa uaminifu. Hapa nazungumzia uaminifu wako wewe kama wewe. Je, ni mwaminifu au unaishi kama ndege? Unajua, mtu ambaye sio mwaminifu hapendi hata kuonekana ovyo. Akipita hapa sasa hivi utamuona baada ya wiki mbili, yani anakwepa sana watu. Sasa kukosa uaminifu kwa kawaida, hata amani ya moyo wako inakuwa vigumu kuwa nayo. Fikiria kama huna amani na uaminiwi, utaweza kuwa na uaminifu katika mapenzi yako kweli? Jambo ambalo si kweli. Kumbuka, uaminifu wako kwa mpenzi wako na kuwa wazi kwake kwa kila kitu kuna kuweka katika wakati mzuri wa kufurahia mapenzi. Mathala ni mpenzi wako akishika tu simu yako, roho inakuwa juu. Unadhani kutakuwa na furaha katika penzi la aina hiyo kweli? Ni vigumu sana. Uaminifu ni mwanzo mzuri wa kufurahia mapenzi badala ya kukukera. Maana wewe kama si mwaminifu, hata ukisikia kuwa mpenzi wako amekufanyia surprise ya kukutembelea, basi utakuwa mkali. Na hii ni kwa sababu tu ya tabia zako za hovyo, kwa kudhani kuwa muda wote unaweza kufumaniwa. Kwa staili hiyo, mapenzi yako yataendelea kuwa machungu siku zote za maisha yako. Mateso yatakuwa sehemu ya maisha yako ya kimapenzi. Sasa, ili usiteseke, hakikisha unakuwa mwaminifu na msafi katika mapenzi yako. Jambo la pili litakalo kufanya uepukane na maumivu katika mahusiano ni kuwa na amani ya mapenzi. Sijui kama ushawahi kusikia juu ya amani ya mapenzi, lakini kama hujawahi kusikia, acha sasa nikuambie kuhusu amani ya mapenzi. Unaweza kuwa na amani na kila mtu. Ukawa na amani mahali pa kazi, ukawa na amani mahali pa kuishi, lakini ukakosa amani ya mapenzi. Sasa hili ni tatizo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa maisha ya mwanadamu yametawaliwa na mapenzi. Sasa utakapokuwa umekosa amani ya mapenzi, basi moja kwa moja wewe maisha yako yatakuwa na shida ndani yake. Kama mpenzi wako amekukosea, ni vyema ukamwambia kuliko kumnunia. Maana kwa kufanya hivyo hakutakusaidia lolote zaidi ya kuishi bila kuwa na amani ya mapenzi. Unapokuwa na mafarakano katika mahusiano yako ya mapenzi, hapo ndipo amani ya mapenzi inatoweka. Kwa hiyo ni vema kuambizana ukweli pale tunapokuwa tunakosea. Tunapokoseana ni vema tuambizane ukweli kuliko kununiana. Unajua, mtakapokuwa mmeambizana ukweli itakuwa ni afadhali zaidi kwenu, maana mtakuwa mmeyazungumza na kuyamaliza hapo hapo. Alafu maisha yataendelea kama kawaida. Acha kukana vitu moyoni, kwa sababu ni sumu. Namna nyingine ya kuepuka maumivu katika mahusiano ni kuchukuliana udhaifu. Unapokuwa na mpenzi wako, ni vyema ukamjua alivyo, vitu anavyovipenda na vitu asivyovipenda.
Kwa kujua hivyo, ni rahisi sana kumfahamu mpenzi wako yukoje na kitu gani, na kitu gani ukimfanyia utamuudhi. Baada ya kumchunguza, inawezekana kabisa ukagundua udhaifu wake katika maeneo fulani fulani hivi. Hata kama ana udhaifu katika mwili au sio mzoefu sana mnapokuwa faragani, kwamba ana aibu nyingi, hajiamini, sio mjuaji na mengineyo, usimseme vibaya. Mfundishe pole pole vile ambavyo unajua wewe yeye haviwezi. Kwa kufanya hivyo utampa amani ya moyo, huku akiendelea kwa mjuzi zaidi katika mambo kadha wa kadha. Wala usiwe na hasira naye, wewe nenda naye taratibu, kwa sababu ukweli ni kwamba mapenzi ni kubembelezana na wala si kufokeana. Unapokuwa na mapenzi na mpenzi wako, basi kila kitu kinakwenda sawa sawa katika mnyooko. Sasa unapoingiza hasira, ustaarabu hujitenga na mafarakano husogea, kwa sababu nyote wawili mna mapokeo tofauti ya taarifa au matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo unapomwingizia mpenzi wako hasira katika kitu ambacho ulitakiwa umuelekeze kwa mapenzi, na yeye pia atachukia, na ndipo mambo yatakapovurugika hapo. Kwa hiyo utakapomchukulia udhaifu wake mpenzi wako, hakika utakuwa umeepukana na maumivu katika mapenzi, na mateso katika mapenzi yako yatakuwa historia kabisa, hautoyapitia. Mimi nikutakie mafanikio mema katika kuyatekeleza hayo ili kuepukana na maumivu katika mahusiano. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wajifunze. Bye bye.